Jina naitwa Elias Lefuti, ni mwanasheria wa kujitegemea, na mbele yenu nataka niongelee dhana ya dhamana kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kwanza lazima wananchi watambue nini maana ya dhamana. Dhamana ni makubaliano mafupi yanayoingiwa baina ya mtuhumiwa na kituo cha polisi au mtuhumiwa na mahakama, inategemea na mtuhumiwa yuko wapi. Na makubaliano hayo yanakuwa tunaita temporary contract, ambayo the accused person anakuwa released kwa muda mfupi kwa masharti, mpaka atapo itajiko kufika mahakamani atakuwa anafika kwa mujibu wa sheria na muda ambao atakuwa amepangiwa. Lakini tuangalie kwa nadharia ya Tanzania, dhamana sheria inatambuaje? Tunafahamu kwenye kila nchi katiba ndio inakuwa kama sheria mama, wa sheria wanaita the fundamental law whereby other laws get their legitimacy. Sheria zingine zote lazima zipate uhalali kutoka kwenye katiba. Kwa hiyo kama zinapata uhalali kutoka kwenye katiba, lazima tuangalie dhana ya dhamana kwenye katiba ikoje. Kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo namba 6 paragraph B ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inasema kila mtu ni msafi kwenye macho ya sheria mpaka itakapothibitishwa tofauti. Kwa hiyo kama katiba inatambua kila mtu ni msafi mpaka itakapothibitishwa tofauti, mtu akiwa ameshtakiwa ana haki zote za msingi. Tunaita human right principle. Mtu atakiwa kuwa mahakama au kituo cha polisi akitakiwa kuvunja haki za mtu kwa sababu yuko kafanya kosa au anahisiwa kufanya kosa. Mtu akiwa anashtakiwa bado ana haki za kimsingi za kikatiba na anatakiwa apate kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mtu anapokuwa yupo mahakamani au kituo cha polisi ana haki ya kupata dhamana. Na hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mahakama kuu kulikupitia shauri ya Daudi Pete dhidi ya Jamhuri, ambao jaji Mwalusanya kipindi hicho alivyokuwa jaji alisema bail is a right of an accused person and not a privilege. Dhamana ni haki ya mtuhumiwa na sio msaada wa mtuhumiwa. Kwa hiyo kama mtu anashtakiwa na kosa la jinai na kosa hilo linadhaminika, mtu huyo ana haki ya kupata dhamana kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Na tunajuaje kosa linadhaminika au halidhaminiki? Iko sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, tunaita Criminal Procedure Act, kifungu namba 148 kifungu ndogo namba 5 kimeainisha baadhi ya makosa ambayo mtuhumiwa akifanya hawezi kupata dhamana. Kama mtuhumiwa atafanya makosa tofauti na hayo, mtu huyo atakuwa anapata haki ya kupata dhamana, na dhamana inatakiwa itolewe bure, mtu asilipe chochote, kwa sababu kifungu namba 64 kifungu kidogo namba 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kiko bayana kwamba dhamana ni haki na mtu apate pasipo kulipia ada yote au kiwango chochote cha pesa. Pamoja nasi, endelea kujifunza, endelea kufuatilia Court Store kwa kujifunza sheria na kutambua ufafanuzi zaidi wa kisheria kwa lugha ya Kiswahili au kwa Kiingereza. Asante.